Yes, Wakenya hamjambo. Kwa majina naitwa Isaac Mungai aka Kijana Msafi, chairman wa New Gema Young Leaders Movement, na nimekuja hapa kwa sababu kiongozi wetu Bwana Rigathi Gachagua ameachilia press statement ya kwamba maisha yake iko hatarini, na mimi kama kiongozi wa New Gema lazima hii nizungumzie kwa sababu inahusu mtoto wetu wa hapa Gema. Na nimeona ameelezea vizuri ya kwamba vile ambavyo William Ruto na wakora wake wamekuwa wakifuata, akienda mahali kuabudu ibada wanamtumia wakora, akienda mahali kuabudu ibada wanamtumia wakora. Mliona vizuri tulianzia kule Lemuru, akatumia wakora, akapigwa huko, rai zake zote zikaharibiwa, viti zikaharibiwa, hiyo jamii pia ikapoteza. Baadaye tumeona akifuatwa katika karibu kila mkutano amekuwa akienda, tumeona akifuatwa akijaribu kwenda mahali kuabudu kwa ibada siku ya Jumapili, tumeona pia amekuwa akitumia wakora. Na nikazungumza hapo hali nikasema kwamba William Ruto iko picha anataka kupaka Bwana Rigathi Gachagua aonekane ni kama mtu wa fujo kila mahali akienda, ndio Wakenya waache kumuita katika hafla zao za sherehe, kwa sababu inaonekana akikuja lazima kutokea vita. And that is one of the aim William Ruto and his troops they are aiming to do. Na ni vizuri niambie wa Kenya, kwa sababu iko mahali nafikanga tunaambiana ukweli. Rigathi Gachagua alitolewa kwa serikali kinyume na sheria, na hata baadhi ya yale mashtaka ambayo alishtakiwa Wakenya wenyewe wamejionea ya kwamba ilikuwa ukora ya kuwekelewa. Kwa sababu pia tumeona hata juzi the former CS Health akiulizwa ile mambo ya ile tenda ambayo ilikuwa inasemekananga ya kwamba Gachagua alikuwa ameingilia, yeye akasema hajui kitu kama hiyo. Mambo mingi aliwekelewa. Time has revealed almost everything. Ukweli uko wazi, kila Mkenya anajua Rigathi Gachagua aliwekelewa. Ni sawa alimfanyia hivyo. Lakini ile kitu nataka niulize William Ruto kwa niaba ya Wakenya wa jamii ya Mlima Kenya. Kama ulifukuza Rigathi kwa serikali, kama ulitimua Rigathi kinyume na sheria kwa serikali, na yeye akatosheka, alienda kwake, anaishi na familia yake kama Mkenya mwema, anafanya siasa zake kama Mkenya mwingine yote, kwa sababu ako na haki kisheria ya kufanya siasa zake, kuungana na mtu yeyote yule, anafanya mambo zake kwa amani, na yeye hayuko kwa serikali tena, na alitosheka na alikubali. Na pia sisi jamii ya Mlima Kenya tukakubali na hatuna shida hiyo. Ile swali nataka niulize vile mtu na wakora wake wakiongozwa na Ishongwa na kila Kindiki. Nini hii ingine mnafuatilia Gachagua? Nini hii ingine? Na kama iko mwanaume Rigathi alinyang'anya bibi, tuambie saa hii, tuongee na Rigathi arudishe. Kwa sababu hii hata hii imepita siasa. Hii imepita siasa. Mko na shida kubwa na Rigathi Gachagua kuliko hata siasa. Tunajaribu kujiuliza nini huyu mtoto wetu alinyang'anya nyinyi? Hamsemi. Nini hii aliwanyang'anya mnafuata ya kila siku? Nimeona hapa ameandika ya kwamba gari ya NAS imekuwa ikimfuata kila mahali anaenda. Siku ameenda mazishi huko Kitui, alifuatwa na gari ya NAS kutoka hapa mpaka Kitui. Na hizi gari zinamfuata ambazo ziko na number plate fake. Pengine ndizo zinawasiliana na wale ambao wanapangwa kama goose kwenda kupiga yeye mahali anaenda. Na niambie serikali, na niambie Wakenya leo, hii jama inapangwa ya kujaribu kuua Rigathi Gachagua. Kulingana na vile ameelezea, iko jama ambayo inapangwa vile ambavyo wanaweza ua Rigathi Gachagua. Na ni vizuri tujiulize, ni akina nani hawa wanaweza faidika Rigathi Gachagua kikufa? Ni akina nani hawa wanaona ya kwamba Rigathi Gachagua for as long as ako uhai hawatapata kile ambacho anatafuta katika uongozi? Ni vizuri tujiulize, ni akina nani hawa watafaidika kisiasa na kifo ya Rigathi Gachagua? Iko Profesa Kindiki, iko Kimani Ichung'wah, iko Bwana William Ruto. Hao ndio wanaona shida yao ni Rigathi Gachagua. Na kwa sababu nasema hivi, iko siku Kimani Ichung'wah aliongea akiwa kwake, akaambia Rigathi Gachagua enda ukakufe. The video is there, the evidence is there. Iko siku aliongea kwa mkutano wazi hadharani, akaambia Rigathi Gachagua ukitaka kwenda kukufa enda ukakufe. Hiyo ni matamshi iliongewa na Kimani Ichung'wah. Iko watu wanaona Rigathi Gachagua ametimuliwa kwa serikali
vile ambavyo amerudi nyumbani, jamii ya Mlima Kenya imempokea vizuri kwa heshima na imeanza kumpenda na imeanza kumfuata kisiasa. Wale wanaona Rigathi Gachagua ni kama ndiye Mlima Kenya imepanga nyuma yake, ni kina Kimani Ichung'wah na kina Profesa Kini, wanafikiria Rigathi Gachagua pengine akiweza kufa wao ndio watamrithi hapa Mlima Kenya, wakiwa viongozi wa Mlima Kenya, wachukue jamii ya Mlima Kenya iwapeleke kwa William Ruto. Iko mtu anaona mrengo wa opposition ili ambaye inajiandaa kutoa William Ruto kwa mamlaka 2027. Iko mtu anaona Rigathi Gachagua akiwa hapo atasaidia pakubwa sana kuhakikisha kwamba William Ruto ameenda nyumbani 2027. Na ndio maana wanajaribu juu chini, kwa sababu wanajua wakiondoa Rigathi Gachagua, wakiua Rigathi Gachagua, wale ambao watabaki katika mrengo wa upinzani itakuwa ngumu kwao kutoa William Ruto. Ndio maana wanaona ya kwamba the only way to go away with it, the only way to make it to power again 2027, the only way to defeat opposition 2027 ni kuhakikisha kwamba wameondoa Rigathi Gachagua to weaken the opposition, kwa sababu wanajua Kalonzo Kibaki peke yake, Eugene Kibaki peke yake, Matiang'i Kibaki peke yake, wanajua itakuwa ngumu kushindana na William Ruto, and that is why they are aiming at eliminating Rigathi Gachagua. Iko watu kwa mafikira yao wanajiambia, wacha niseme hapa, niambie Wakenya ukweli, iko watu wanajiambia Rigathi Gachagua akiuliwa leo hii, jamii ya Mlima Kenya haitakuwa na otherwise, kwa sababu watabaki kama watoto ya mayatima kisiasa, itabidi wafuate kwa William Ruto. Iko watu wanajiambia hivyo. But I want to make it clear today, even if we proceed na muue Rigathi Gachagua vile ambavyo mnapanga, jamii ya Mlima Kenya kama vile Mungu aisivyo, kama vile Mungu muumba wa dunia na bingu aisivyo, even if we succeed to eliminate Rigathi Gachagua, jamii ya Mlima Kenya hakuna siku itashirikiana kisiasa tena na William Ruto na watu wake. Either Gachagua ako uhai ama mpeleke yeye wapi, hakuna siku, mpaka ile siku dunia itaisha, Mwenyezi Mungu arudi hapa, hakuna siku jamii ya Mlima Kenya watakuja kushirikiana kisiasa na bwana William Ruto. Ile maovu wamefanyia Wakenya imetosha, hata sio sisi kama peke yetu. Ile maovu wamefanyia Wakenya imetosha, ile maovu wamefanyia Wakenya imetosha. Hakuna siku ingine kamwe tutashirikiana na yeye na watu wake kisiasa. Na safari ya kukomboa nchi hii 2027 haitasimamishwa hata na kifo ya Rigathi Gachagua, hata mkiua yeye vile ambavyo mnapanga. Ni vizuri niwaambie wazi, ni vizuri niwaambie wazi, safari ya kukomboa nchi hii 2027 haitasimamishwa hata na kifo ya Rigathi Gachagua vile ambavyo mnapanga kuua yeye. Kwa hivyo acheni kujichosha, tafuteni kazi nyingine ya maana. Acheni na Rigathi Gachagua, acheni na watoto wa shule, acheni na Gen Z, acheni na Wakenya. We have a democratic right ya kufanya vile ambavyo tunafanya, for as long as we are doing it within the confines of the law. Tukutane kwa debe, kuliko mtumie muda mwingi kufuata Rigathi Gachagua, kuliko mtumie muda mwingi kufuata watoto wa shule mnawatupia tear gas, kuliko mtumie wakati muda mwingi kuwinda Gen Z kama wanyama. Tumieni hiyo muda mkijipanga, tumieni hiyo muda mjipange, tupatane kwa debe 2027. Lakini kufikiria iko mtu mtaua safari ikuishia hapo, haitakuishia hapo. Na niambie wanasiasa wote, hata kama nyinyi ndio mko na power leo hii, hata kama nyinyi ndio mko na nguvu leo hii, hata kama nyinyi ndio mko na serikali leo hii, hata kama nyinyi ndio mna control pesa ya nchi leo hii, iko Mwenyezi Mungu ambaye habadiliki, amekalia katika kiti chake cha enzi, na ni Mungu ambaye anatenda haki, na ni Mungu ambaye anaona yale yote yanatendwa katika siri. Na hakuna mtu anaita Mungu baba ama babu ama anko. Sisi zote tuko chini ya nguvu za Mwenyezi Mungu, na mbele ya Mwenyezi Mungu zote tunatoshana. Hakuna mtu wako na haki nyingi kuliko mwingine katika mbele ya macho ya Mungu. Ni vizuri mkufanya ile uko yote mnafanya, msije mkasahau iko Mungu, na siku itafika
nyote mtatoshanishwa hivyo na sheria ya Mungu katika mbele ya haki. Nitachukua swali moja ama mbili. Na tumeona Rigathi Gachagua amekuwa akiexpose some of the things ambazo zimekuwa zikiendelea kwa serikali. Pengine hauoni Rigathi Gachagua kwamba anatoboa siri nyingi sana za serikali? Kwani kazi ya opposition ni gani? Kwani kazi ya opposition ni gani? Wale wanasema Rigathi Gachagua anaongea mingi. Wale wanasema Rigathi Gachagua anatoa siri za serikali kuikosoa. Kwani kazi ya opposition ni nini? Kwani mlikuwa mnafukuza yeye kwa serikali aende akalale? Rigathi Gachagua ni kiongozi. He's a leader. Alichaguliwa na wananchi. Na vile mlisema hamtaki yeye kwa serikali, mkatoa kwa serikali, mlitupa opposition. Na ile kazi anafanya ndio opposition. Kwani kazi ya opposition ni gani? Kwani kazi ya opposition ni kupamba president? Kwani kazi ya opposition ni kupikia rais chai na mandazi? Kazi ya mrengo wa opposition ni kukosoa serikali na kuambia Wakenya ile uovu yote na upuzi yote inaendelea katika serikali. Hiyo ndio kazi ya opposition. Kwa hivyo Rigathi Gachagua, wale wanasema anaongea sana. Wale mnasema ati vitu zingine anatoa siri hafai kutoa. Hiyo ndio sasa ile kazi anafaa kufanya, kwa sababu yeye sasa ni kiongozi katika opposition na anafanya kazi yake vile ambavyo inafaa. Na niambie William Ruto, si ruka huku ukituambia kwamba ati when you become the president you want a very strong opposition. Si ulituambia hivyo? Ya? Si ulituambia hivyo? Hiyo ulituambia unataka, ndio tumekupatia full dose. And by the way, whatever you pray you get it. Mungu alisikia maombi yako na akaijibu vile ambavyo inastahili. Kama kuna maombi William Ruto ameomba kutoka ingia katika siasa ikajibiwa vizuri ni hii. Alituambia anataka a strong opposition. Vile alituambia hivyo, Wakenya milioni 50 wakaungana wakatengeneza opposition kwa sababu walinunua Raila na wakora wake. Na hawa Wakenya milioni 50 ambao wanakosoa William Ruto kila siku, kiongozi wao ni Rigathi Gachagua. Ndiye anatuongoza katika opposition. Kwa hivyo wazoe mapema. Na si tafadhali wazoe mapema. Kama hakuna swali tutamalizia hapo. Niambie Wakenya, Mungu awabariki, Mungu awalinde, Mungu alinde taifa letu, tuendelee kushirikiana, tuendelee kushikana kwa pamoja kama Wakenya. Safari ya kukomboa nchi yetu hakuna siku itasimamishwa, hakuna siku itakatishwa mpaka kwa debe 2027. May God bless you.